Napenda kutukua fursa hii kwa niaba ya EQ with Youth ikiongozwa na Sheikh Yusuf Abdi. Napenda niwaambie ndugu zetu hawa ambao wamepata msiba huu kupitia mkasa huu wa moto, ambao tuambiwa ni watu watano wameweza kufariki kupitia mkasa huu wa moto. Napenda tuambie familia yake, a'adhamallahu ajrakum wa ahsana azakum wa ghafara limayitikum. Mwenyezi Mungu awape subra na imani, kwa sababu jambo hili ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yeye ndiye anayeipanga. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awape subra na imani, na tumesikitika sana. Huu ni mkasa mkubwa sana. Watu watano mtaa mmoja kufariki kupitia tukio kama hili ni jambo ambalo ni la kusikitisha. Nabe, shukran. Tusikitika sote, tuna msiba. Mwenyezi Mungu awaweke pema penye wema, na Mwenyezi Mungu atuhifadhi na sisi. Mwanadamu ni msiba mkubwa uliotuingilia, by the way, lakini ni amri ya Mungu. Mungu andikalo ndilo liwalo. Alhamdulillah, sisi waje wa kupokea. Shukran. Na tuwaomba watazamaji wapendwa, tujaribuni kutia dua kwa wingi kuwatilia hawa waathiriwa ambao wameondokewa na watu wao. Na brother Salim, naona wewe ni mmoja katika wale ambao muliingia ndani ya mkasa kama huu kuhakikisha mumeweza kuwaokoa wale ambao walikuwa wako ndani. Labda utatuambia hali iliyokuwa kule ndani, na ni wangapi ambao kwamba labda wamefariki, ni wangapi ambao wamejeruhiwa. Shukran Ustaz Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama kwa hakika kweli anavyosema Sheikh Muhammad, sisi ni katika wale ambao tulikuwa kwanza kwenye mkasa wa moto hapa. Pili, vijana wa hapa mtaani, wallahi tumejitolea. Na wana vijana tunaweza inshallah. Kitu tutaomba tu in future hizi training za Red Cross, hizi training za fire wapewe vijana wetu inshallah. Na zile points za dehydrant zile ambazo ziko zifufuliwe zile, angalau ukitokea mkasa kama ukiasi tuongoja fire, at least huko tuweza kutia zile pipe tukazima moto. Casualty alhamdulillah tumepata. So far tumetoa watoto watatu asubuhi wakaenda wako hospitali, na wengine mkubwa tayari yuko hospitali wote. Na maiti ambazo zimepatikana ni maiti tano tumezitoa pia alhamdulillah rabbil alamin. Ndo Mungu kashaandika, alhamdulillah imetokea, shatokea. So naomba tu old town jamanini, mara nyingi ni hizi partitions za plywood, hizi nyumba tuhakikishe hizi partition tutoe, hizi plywood ndo zinafanya umoto unazidi kuwa mkali. Naona kama umeenea haraka kwa sababu ni zile mbao. So tuomba wakazi wa old town, nyumba zetu partition tutumie imani, mambo kuweka plywood tukate tafadhali inshallah. Asante majazakullah. Naomba viongozi wachaguliwa, kama ni wabunge, ni ma MCA, ni nani, jamani mumezaliwa humu, muko humu humu miaka na miaka tangu na mababu na mababu, barabara mwaziona ziko very congested. Hamwezi kuja na madude ya fire kama haya makubwa, yatapita wapi? Parking nyingine magari yamepaki, mengine makaa vibaya, na moto utaendelea kwaka. Hata yakifika haya magari nyumba ishakusha. Na maji jamani, zile pipe za zamani zile zilizokuwa zina maji na nini, mambo kama haya mnayoona sasa leo, fire haiwezi kupita barabara ya kisawa kule. Masiereji yamejaa Mombasa nzima, huku leo barabara zimeambiwa bwana kuanze kujuu kupite huku unapite huku. Jamani, 50 years back where we are, tulikuwa wapi? Where are the leaders? We need the leaders with the vision. Jamani, tuofanyeni mambo haya yaondoke ya kwa uwezo mwenyewe. Jambo likiandikwa na Mwenyezi Mungu alifutiki. Lakini mambo mengine lazima tuwe sawa jamani. Fire dude la fire kubwa litapita wapi barabara hizi tangu 1919 kabla 18th century huko. Mwenyezi Mungu awarehemu walio filiwa, wale waliokufa, na sisi Mungu atupe husnul hatima, na walio hospitali Mungu awape shifa inshallah. Assalamu alaikum ndugu zangu, ni tuwashukuru serikali wakubwa wadogo, fire, mapolisi walofika. Inshallah jaza yenu iko kwa Mungu, na hii ni amri ya Mungu. Mwenyezi Mungu apendalo ndilo liwalo. Na sisi tuafikiria tumetoa watoto, alhamdulillah wamesaidia, na sisi hatujijui inshallah. Sisi si ndiye niyo, na inshallah Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima njema, tufe kwa shahada na ibada. Mwenyezi Mungu ajalie tushikwe na wendani wetu, atupe ya kitandani inshallah kwa uwezo Allah. Shukran.